Kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hebu sema maarifa. Sema kwa sauti basi, sema maarifa. Kwa hiyo anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio fedha, sio elimu, sio dokta, sio ujanja, sio akili. Anasema maarifa. Mungu anasema. Sasa kama ambavyo unaona science ipo, kama ambavyo unaona mitambo ya science yanavyofanya kazi katika ulimwengu wa damu na nyama, na ujui anafanyaje, ndivyo ambavyo wachawi nao wana mitambo ya science. Na leo tutaharibu. Sema basi amina. Leo tutaharibu. Mungu alikuwa analaumu watu wake kuwa wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sio elimu, sio fedha. Anasema maarifa. Hawana maarifa ya vita ya kiroho. Tatizo jingine kubwa ni kwamba watu wengi wanaishi kwenye ulimwengu wa physical world, yani ulimwengu ambao unaonekana. Ndio shida moja. Wanasahau kabisa kuwa kuna ulimwengu wa roho isiyoonekana kwa macho ya kawaida. Kama ambavyo unaona umetoka nyumbani kwako ukaja mpaka kanisani, ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo. Kama ambavyo unaona kuna barabara unaweza kupita, na kwenye hizo barabara kuna mashimo, na kwenye hizo barabara kimwili unaweza kutegewa mitego, ukategewa ajali, ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni physical, yani kitu ambacho kiko reality. Na ukitakiwa kushughulikiwa, wachawi wakitaka kushughulikia hawakushughuliki kimwili, wanakushughulikia rohoni. Na leo tutakwenda huko. Mama zako tutakwenda huko. Shida ya watu wengi tunafanya vita kimwili. Usifanye vita kimwili, utaumia. Kwani kuna vitu utafanya kimwili, lakini kuna vitu utafika utaenda rohoni. Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4 mlango wa 10 mstari wa 3 hadi 5 anasema, maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya kimwili. Mstari wa 4, maana silaha zetu za vita si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hebu sema ngome. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinukacho na kujiinua juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Manake vita vyetu sio vya kimwili. Kuna matatizo yanakuja, unaona ni kawaida, lakini yameanza katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Paulo analifundisha kanisa, anasema kwa maana kupigana kwetu, maana ingawa tunaenenda kimwili, maana yake niko kwenye mwili, lakini vita vyangu hatupigani kimwili, maana anayetupiga yuko rohoni. Unasikika kule mahali hapa? Anayekuchezea yuko rohoni, anayekuloga yuko rohoni, anayekuzuia usifanikiwe yuko rohoni, anayekuumiza yuko rohoni, anayezuia vitu vyako visifanikiwe yuko rohoni, anayeleta magonjwa yuko rohoni. Na leo tutakwenda huko rohoni. Tutachukua vitu vyetu. Hivi nasikika kweli mahali hapa? Tutakwenda huko rohoni. Mguse mwenzako mwambie tutakwenda huko. Mwambie huu moto tutawapelekea huko. Mguse basi mwambie huu moto tunapeleka huko. Dawa ya moto nini jamani? Wanasema ni moto. Wamekupiga na ugonjwa, tutawapiga na ugonjwa. Wamekupiga na utasa, tutawapiga na utasa. Wamekupiga na madeni, tutawapiga na madeni. Hakunaga mwiba unaotokea upande wa pili. Pale walipokupiga ndio watapigwa na wao. Sijui kama naongea na watu wanaonielewa mahali hapa. Sema amen. Paulo anatuonyesha kuwa ulimwengu wa roho ndio chanzo cha matatizo yote, na ndio chanzo cha mafanikio yote. Sasa kama vyombo vya science vilivyo, na inaweza kumfikia mtu popote pale, na kwa mfano sasa unaweza kuongea na mtu online ukaona alivyo. Kwa mfano sasa hivi kuna mitandao ya online, inaitwa online. Yaani unaweza ukafungua WhatsApp wako ukaongea na mtu yuko Marekani. Si kweli jamani watakatifu wa Mungu? Au unaweza ukachukua Facebook ukaongea na mtu ambaye yuko mbali. Lakini pia unaweza ukapiga simu radio, ukapiga kwa njia ya Facebook, ukaona mtu wakati anaongea ukajua yuko wapi, au WhatsApp. Yaani unaona kabisa. Ndivyo ambavyo wachawi nao wana TV zao, wana kamera zao. Unashangaa kile unachofanya wanajua. My God. Nataka leo kila kamera inayokufuatilia haitakufuatilia tena.
Hivi nasikika kweli mahali hapa? Nasema kila TV inayokufuatilia haitakufuatilia tena. Nguse mwenzako mwambie hawatanifuatilia tena. Sema amen. Sema amen. Hata kama yuko umbali gani, unaweza ukatuma hela na ukapokea. Kwa mfano unaweza ukatuma M-Pesa yako ukamtumia mtu yuko Switzerland au Ulaya, akapokea simu akapokea kabisa. Ni muujiza. Unashinda kuelewa inaendaje? Sasa kama ambavyo unaona mitandao ya science ikifanya kazi, ndivyo ambavyo ulimwengu wa roho wana science. Ni ngumu kunielewa, lakini nikianza maombi kuna vitu vitaharibika ulikotoka. Sema basi amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Ndivyo upande wa kichawi pia ulivyo. Wanaweza kukupata kwa njia online ya ulimwengu wa roho kwa namna yote. Vioyo vya kichawi. Bi yake kuna vioyo vya kichawi. Niliwahi kuwaombea binti moja aliyekuwa anatumika kuzimu. Anasema alikuwa na kitu mkononi. Ana uwezo wa kuangalia, anaangalia Marekani, anaweza akamwona mtu popote pale. Na alikuwa na uwezo wa kusafiri mpaka na Marekani, Kenya, popote pale akiwa Tanzania. Vioo vya kichawi lazima vipasuke leo. Ngoja utanielewa tu. Hebu sema vioo vya kichawi lazima ipasuke leo. Uko tayari? Una imani? Una imani? Una imani? Una imani? Pe Yesu makofi kama una imani. Kuna kompyuta za kichawi, kuna vioo vya kichawi, kuna simu za kichawi, kuna TV za kichawi, kuna antena za kichawi wanazotumia. Na ukifanikiwa kuwa rohoni ukakata mitambo, hawataona tena biashara yako, ndoa yako, huduma yako, familia yako, tumbo lako la uzazi. Ukifanikiwa kuharibu hizi vioyo. Kwa sababu mtu anakwenda kwa mganga, anasema nataka nimloge Rehema. Rehema, unataka kuloga ni tumbo lake asibebe watoto, au nataka niloge biashara yake. Kwa hiyo anaenda kwa mganga, kuna vitu vingi. Inaweza kaletwa karai, alafu anasema muite jina, anasema Rehema, au anaweza kaiba picha yako au akachukua jina lako, akitupa pale picha yako inakuja. Ukiwa hapo ulipoe, mtu yuko kula anashughulikia, au Tanga au popote pale anakushughulikia. Alafu anaambiwa unataka kumfanyia, nataka nipige tumbo. Unashangaa huko anakumaliza tumboni, anaingiza kitu. Huko nyumbani unapata madhara. Kuna mtu ananielewa kweli? Kuna mtu ananielewa kweli? Kuna mtu ananielewa kweli? Kuna mtu ananielewa kweli? Kwa hiyo haijalishi uko wapi, wanakutazama, wanakuangalia. Na leo nataka tutume moto, tuharibu vioyo vyao, tuharibu kompyuta zao, tuharibu kila kitu cha kwao. Alafu kila wakikutafuta wanaambiwa wrong number. Kila wakitafuta tumbo lako wanaambiwa wrong number. Kila akitafuta biashara anaambiwa wrong number. Ngoja nikupe mfano. Hujawahi kuona unakaredio pale nyumbani, halafu unafungulia inasema shwe, mitamba ishiki. Au ukifungulia TV unashangaa inashika michele. Haionyeshi vitu sawa sawa. Nataka leo nitamke, kila anayenisikiliza hapa, TV ya wachawi haitakuonyesha wewe. Sijui kama naongea na watu wanaonielewa mahali hapa. Yeyote aliyekufuatilia na anayekufuatilia hata kuona tena kwenye runinga zake. Mtu mmoja aseme fire. Nataka nitangaze, hata kama kuna mtu aliwahi kupeleka picha yako kwa mganga, kuna watu wamekushughulikia mwanangu, kila unachojaribu kinagoma. Ukipiga hiki wanagoma, ukienda hivi na goma. Unajiuliza nimekosea nini? Kuna mwenzaka amekaa kwenye mitambo tu anakufuatilia. Yule pale anajua paka na mipango ulionao, anajua unataka kujenga, anajua unataka kuzaa, na tumeshamfunga. Hakikisheni atafunguliwa. Nimetuma nitangaze, TV zao zitaharibu. Tukishaharibu unabeba mimba, tukishaharibu unapata pesa, tukishaharibu kazi inakuja. Hawatakufuatilia tena. Mwambie mwenzako hawatanifuatilia tena. Mwambie kila TV ya kuzimu leo inavunjika. Oyoyoyo. Sema kama ambavyo TV nyumbani kuna saa nafungulia inasema twi, anasema tuoni
nini mtambo, panda juu ya antena. Unashangaa mtu anapata kwenye ile dishi, anatengenezea. Hapo vipi? Wewe nataka nitangaze leo, dishi zao tunaangusha na TV zao tunaangusha. Atakayepanda kurekebisha antena, tunamchoma kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ulikotoka vilio vitatokea. Ulikotoka wataanza kupata shida. Ulikotoka wataanza kudondoka. Mtu mmoja asema na wachoma kwa moto. Hivi kuna mtu ananielewa kweli mahali hapa? Sema dishi zao tunaangusha chini na TV zao tunabomoa pap. Wengi mnafahamu kinachoitwa rada. Yaani ukiwa unaenda na Manga, ukifika pale kuna kituo cha wanajeshi, unaambiwa ile rada inamulika chochote kinachotokea Kenya, kinachopita mipakani. Yaani hata kama uko kwenye gari wanamulika, wanajua kila kitu unachobeba, wanalinda kila kitu. Wewe umuoni mtu, lakini rada ipo. Katika ulimwengu wa roho kuna watu wana rada. Anajua kabisa anapanga kujenga, unashangaa mipango inaharibika. Anapanga kusomesha, unashangaa mipango inaharibika. Anapanga kufanya hivi, mipango inaharibika. Nataka niseme kuna watu maisha yenu yanajulikana kuliko unavyojijua. Yaani kuna mtu anajua maisha yako kuliko unavyojijua. Kuna siri zako ziko mitaani kuliko unavyojijua. Aishi hivyo Bwana. Watabaki na siri zao, lakini hawatakamata siri zako. Hawatakamata uelekeo wako. Leo nawachimbia makaburi. Mtu mmoja asema amina. Mtu mmoja asema amina. Mtu mmoja asema amina. Mtu mmoja asema amina kwa sauti ya nguvu. Mtu mmoja ashauti kelele za shangwe. Mtu mmoja apige kelele aseme ngome zinaanguka. Sema fire. Nina hasira na hivi viumbe. Nina hasira nao vibaya. Kuna mtu unalia hapa, lakini wenzako wamekutegea tu kitu. Kina kuangalia tu. Unapanga kwenda hivi, wanaweka na mtego. Unapanga kujenga, wanasababisha madeni. Unapanga kufanya hivi, unakorogwa. Wapo tu. Na wakati mwingine ni watu ambao unawajua, shetani watumia. Aishi hivyo Mungu, hatuna huruma na mtu. Kama anatumiwa na adui wa msalaba, awe jirani mtu, awe rafiki mtu, awe mtoto, yeyote yule, hatuna huruma nao. Kama ambavyo wakuonea huruma, na sisi hatutawaonea huruma. Tutapigana vita. Sema basi amena. Sema basi amina. Wewe baki kusema nitafanikiwa tu, wenzako wameshakuwahi. Nitamwona tu Mungu. Kama riziki ipo tu, nitapata tu. Mwenzako anakuambia ipo na imeshapita wakati. Nitapata tu mpaka uzee unakukuta. Na nikwambie mwana, unakataa kufanikiwa ukiwa mzee, wewe ndio mwenye maamuzi. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hasemi watu wa shetani, ni watu wake. Kwa lugha nyingine ni watu waliookoka. Anasema Mungu anasema watu wangu, hasemi ni watu wa dunia. Hasemi ni watu wa Freemason. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Leo nakupa maarifa. Lazima tutatoka. Hata kama vita ije. Mwanangu, achana vita. Vita itakuwepo tu. Lakini vita inapokuja isikuue, shinda vita. Sema basi amina kama unanielewa. Wangapi wanasema nitashinda kwa jina la Yesu? Sema nitashinda kwa jina la Yesu. Sasa tutatumia makombora kwa jina la Yesu na damu ya Yesu, tukiambatanisha na moto wa Yesu kuangusha viharibike, ikibidi wafe. Kuna ulimwengu wa roho usioonekana kwa macho ya kawaida. Huo ndio wenye nguvu kuliko ulimwengu huu wa damu na nyama. Mtu anaenda mahali, wanapiga bao, ramli, chonganishi, wanaleta maji, anaitwa mtu, anawekwa pale mbele. Wanasema tunataka fulani, tunamtaka Zakayo, tunataka asimiliki fedha. Unashangaa kule wanakupiga kwenye mikono. Usiku unaota, nikaota na hesabu mamilioni ya pesa, nikaota na okota silifa. Kule wakati unaota ndio uko kwenye runinga zao, wanakukabisi roho ya umaskini. Nikaota nimekumbatia mtoto na huna mtoto. Kwa wasema mnyang'anye yote. Nikaota ninajenga, kumbe wanasema zuia hiyo nyumba. Unashangaa unakutana na matatizo. Kumbe runinga zao zinakuangalia tu. Sema kila runinga leo haitafanikiwa. Mguse mwenza kumwambia lo, una imani haitafanikiwa? Mguse basi kwenye bega, mwambie changamka. Wenzako wameshakuwahi. Umeshawaiwa, wanawajanja. Mguse mwambie na mimi ni mjanja leo. Shawi kuona mtu anakutesa alafu unakuja kushtuka, unasema nimeshtuka. Haki ya Mungu atarudia tena mara ya pili. Na wewe sema nimeshtuka. Hii maisha nilionao si ya kwangu. Nimeshtuka, itarudia mara ya pili.
Hebu mwambie mwenzako nimeshtuka, hawatarudia mara ya pili. Wanabala blue. Mwangalie mwenzako kwenye sura, mwambie wanabala blue. Hii sura sio sura ya kuchezewa. Sikuja dunia kwa bahati mbaya. Sema kila TV leo inavunjwa, leo inadondoka. Unashangaa umeleta material umeweka pale, wamekuja usiku wa janja. Unasema haya, kamera yetu inatuonyesha anajenga nyumba ya design gani, anakwenda kuwa bosi, anakwenda kuwa mfanyabiashara. Haya, logeni. Nya wote ni mashahidi. Wale ambao walikuwepo, iliwekwa kamata wachawi hapa, akiwepo mama moja. Na mchawi hana huruma, analoga mpaka tofaliza, analoga mpaka nyumba yake. Vitu vinalogwa, ardhi inalogwa. Mchawi hana huruma. Maana mchawi anamsaidia shetani kazi, ni wakala wa shetani. Usimwone huruma. Na ili kongamano nalo liandaa pale, nilikwenda kuwafanya wachawi kwa vichaa. Narudia tena, wanakwenda kwa vichaa. Najua watainua vita juu yangu wanichafue kwa namna yote, lakini alichonipa Bwana lazima kitafika pale uwanjani. Lazima kitawadondosha wachawi. Kuna watu wanakwenda kuokolewa, kuna watu wanakwenda kuponywa, kuna watu wanakwenda kuinuliwa kwa viwango vya baraka. Hebu sema na mimi, hebu sema, jisemee na wewe, sema sitazuiliwa. Jisemee, sema ninachokibeba lazima kitatingisha anga niliopo. Hapa kuna watu nyewe si watu wadogo. Yaani ndoto zako Mungu alizokuwekea sio kidogo. Yaani hapa kuna watu mnategemewa na dunia. Hapa kuna watu mnategemewa na watoto yatima. Hapa kuna watu mnategemewa na wafalme. Shetani anaona, anazuia. Na ndio maana tumbo la mwanamke huwa lina vita. Hebu sema lina vita. Sema kwa sauti, sema lina vita. Mwanamke akibeba mimba, angalia tu sana wakibebaga mimba, unashangaa wanatafutwa. Shetani anawaandama wakiwa leba, anawaandama kuharibu mimba. Mara uambiwe kichaa cha mimba, kisukari cha mimba, vitu kama vile. Shetani ana vita na mtoto. Kwa nini? Shetani anaona kabisa huyu mtoto atakapozaliwa hajui atakuwa nani baadaye. Shetani angejua nitakuja kuwa nabii, nitakuja kuwa mchungaji, nitakuja kuokoa roho za watu wengine, angenimaliza kwenye tumbo la mama. Lakini aishivyo Bwana, kuna waombaji walinyanyuliwa, wakanibeba, wakaniombea, ndio maana nikazaliwa. Hata umezaliwa, nataka nitangaze, unachokibeba kitazaa matunda. Unachokibeba kitazaa matunda. Unachokibeba kitazaa matunda. Familia uliotoka lazima watapiga saluti. Watasema hakika baba amezaa kijana, mama huyu amezaa kijana, hakika baba huyu amezaa kijana, hakika amezaliwa shujaa. Haijalishi familia ya kwenu inadharaulika, atatoka shujaa bado, ambaye atanguruma kwenye anga. Watu watapata msaada kwake. Si kama anaongea na mtu ambaye anapokea roho hii akiahidi kwamba Bwana amtumie akawe shujaa. Haiwezekani. Sitakufa mpaka nimeweka historia duniani. Na hautakufa mwanangu mpaka umeweka historia. Hautakufa. Sema sitakufa. Kiri basi kwa imani kama Daudi, sitakufa. Nitaona jambo la baraka. Nitaona mtoto wa baraka. Nitaona nyumba ya baraka. Nitaona watoto wangu wakipokea degree, nami naitwa kama baba nipokee degree za watu. Nataka nikutamkie, kuna siku utaketi kwenye kiti, unaitwa Baba Lameki, mtoto wako anafunga harusi, njoo pokea keki. Nakutazama hapo mbele. Nakutazama hapo mbele, muda sio mrefu. Nakutazama hapo mbele. TV zao napasua, hawataona sherehe ya mtoto wako. TV zao napasua, hawataona utafikiaje yatima. Ngusa mwenzako mwambie, naiona kesho yangu. Naiona kesho iliyopangwa na Mungu. Naiona kesho iliyopangwa. Yamkini leo watu wanakuona tu ni mkangajaliko tu ambaye amekaa. Yamkini leo watu wanakuona tu umekonda, umeisha. Hata ukicheka mate yanadondoka. Yamkini wameshazoea na shida yako, sawa. Yamkini wameshakuzoea na mazingira yako, sawa. Lakini nataka niwatangazie, aliyekuleta duniani analo jina lako. Analo jina lako. Ameshikilia hatima yako. Nisikilize mwanangu, hatima ya mtu iko mikononi mwa mtu, iko mikononi mwa Mungu. Ndio maana vidadamu vikinyanyua poa, achana nao. Maana hata ukijifanya mwema watakusema tu. Hata ukijifanya mwema bado watakuwekea vikao. Hata ukifanya lipi bado watakusema. Ifike mahali ujitie uchizi wa Bwana, uambie maneno hayo nimeshazoea, maneno
maneno ni mbolea kwangu, nasonga mbele na nitastawi mbele. Ninatamka kinabii, utastawi katikati ya vita, utastawi katikati ya vita, utastawi. Embu nyosha mikono uliko toka, mwambie nakuja. Hujawahi kuona mtu anakuambia, unamwambia mtu, Julius uko wapi? Nakuja. Umefika wapi? Nakuja. Uko wapi? Nisubirini. Wanasema, huwa anakuaga muongo, hafikagi, hajagi. Yamkini hata anatuambia yuko Dodoma. Lakini naambia, nyie mseme lakini nakuja. Nyie mnikatie tamaa kwamba nimechelewa, lakini nakuja. Nakuja Bwana, nakuja. Kwenye masomo nakuja, kwenye ujenzi nakuja, kwenye kusomesha nakuja, kwenye kupakata watoto nakuja. Sijachelewa, sijachelewa. Leo umekuja hapa nipasue TV zao, nipasue connection yao, niharibu antena zao ili mwanangu uchipuke, ili mwanangu uchipuke. Wamekuzuia kwa muda mrefu, leo napasua TV zao, naharibu connection yao. Nenda ngambo ya pili, nenda ngambo ya pili. Sema ngambo ya pili na nihusu. Sikiliza, kwenye kuelekea hatima yako, hapa katikati vita ni vikubwa. Hapa katikati una riski maisha. Usituone tulikofika hapa, tumeriziki maisha. Wakati mwingine tunawekewa vikao. Inainuka kitu tunasema, Mungu wangu nitashinda hili, nitatoka na nitamwambia nani? Unaangalia umeitwa wewe, watu wanakutazama. Ziko nyakati unatamani mpaka unatamani kukimbia huduma. Mwambie Mungu, labda hujaniita. Unasikia sauti ya babake ikikwambia, nimekuita. Usiogope, hayo utashinda. Hana sometimes unashangaa hata watu ulionao wanakungonga tu. Wako na wewe kama watumishi, kama watu, lakini vinafiki. Baba tunakupenda, tuko na wewe, lakini wapi? Mwanangu sikiliza, usimwegemee mtu. Na wapende tu, usiwaamini. Nikwambie kanuni nyingine, wapende watu, usiwaamini. Usilale kwa mgongo ukafikiri umefika. Yesu waliomsaliti Yesu ni ndugu zake, ni rafiki zake, tena mwanafunzi wake. Lakini nataka nikwambie, Yuda kwenye maisha ya Yesu hakuzuia kusudi la Mungu, lakini amekuwa sababu ya kusudi la Mungu kutimia. Kwa hiyo Yuda kwa kwenye maisha yako, mwacha awepo. Utakachoomba Mungu, muombe Mungu asikuzuie. Awe sababu ya kwenda level ya baraka, awe sababu ya kuinuka kwa viwango. Kwenye hiyo boma wakina Yuda wapo. Kwenye hiyo boma wakina Yuda wapo. Yaani utashangaa paka kwenye ndoa ya mtu wanainuka wakina Yuda. Wanakuambia, hivi Elisha na umeoa mke? Mke gani asiye na maana? Mke gani akitembea anatembea kama marinda, kama mchongo? So mfukuzu, mlete mwingine. Unawaja mwanamke ambaye ni tasa, unawaja mwanamke ambaye ananenepa tu hapa na nenepa tu. Nakumbuka siku moja nilikutana na dada moja, akaniambia baba anasemwa. Nikamwambia kwa nini? Amenenepa na dada maskini ya Mungu amemjalia. Yaani utafikiri ana mimba. Nikamwambia una mimba? Akasema anapigwa, sina mimba baba, niombe. Wananiambia anajaza. Mambo mengi. Nikamwambia mwanangu, shukuru Mungu amekupa afya. Na siku mimba inaingia, hawatajui itaingia saa ngapi. Hawatajui itaingia saa ngapi. Ndio maana Bwana amekupa afya kwanza, ili akileta baraka, ili akileta muujiza, hawatajui imeingia saa ngapi. Ninatamka kinabii, hawatajua saa ngapi umebarikiwa, hawatajua saa ngapi umeponywa, hawatajua saa ngapi umemiliki baraka, hawatajua saa ngapi unaendesha gari lako, hawatajua saa ngapi mafundi wanapiga nyumba. Ninatabiri kinabii, kuna jambo linakuja. Kuna jambo linakuja. Kuna jambo linakuja. Mimi naona kuna jambo linakuja, Alfa na Omega. Kuna jambo linakuja. Na watangazia mizimu, na watangazia wachawi, na watangazia wanafiki. Kuna jambo linakuja, Alfa na Omega. Kuna jambo linakuja. Kuna kitu kinazaliwa hapa. Mwambie mwenzako kuna jambo linakuja. Hebu angalia kwenye uso, mwambie kuna jambo linakuja. Anza kucheka. Uchawi kuona unadaiwa, halafu umefanywa kikao kwenye kikundi. Tumesema leta hela yetu. Leta! Hivi ulipokuwa unakopa ujui kwamba yaani wamekuzunguka na maneno mazito. Halafu kumbe kuna mtu ameshakwambia saa 5 njoo uchukue hela.
tutakukomesha. Ana nini huyo? Na jirani mtu ameshakuchungulia na TV zake, hana lolote, mkateni shingo. Kumbe wajajua TV zao zimeblock, zimepeleka taarifa isiyo, kuna pesa inakuja. Yaani wakati wanakusema unacheka tu. Jamani, nivumilie basi. Dakika chache unamwambia haya, chukueni hela yenu. Kumbe ulikuwa nayo. Sasa ulikuwa unatuzungusha, niambia we koma mazoea. Fuata njia yako. Ndivyo itakavyokuwa. Nguse mwenzako mwambie koma mazoea.com. Sema mazoea.com. Na kuambia kuna watu utakwenda kuambia koma. Na utawaambia kwa mdomo, vitu ambavyo Bwana atakupa vitawaambia koma. Walisema utamiliki nyumba, wataiona nyumba, tena nyumba yako itakuwa nzuri kuliko ile ya kwao. Wanaamka asubuhi wanashika viuno. Justina amejengaje? Mungu wangu, akiamka tu hivi matumbo joto. Tulifikiri anaangalia mgongo wake ya nyumba anasema nimejengaga vibaya. Mungu kinisaidia nikipata. Wamecheka watoto wako, wanasikia watoto wako ndio wanashika namba 1. Watoto wako ndio 10 bora darasani. Watoto wako wamebarikiwa na Bwana. Libarikiwe tumbo la mwanamke moja. Natamka kinabii, libarikiwe tumbo la mwanamke moja. Libarikiwe tumbo la mwanamke moja. Mwanamke anayepita pagumu, hilo tumbo litabarikiwa. Hilo tumbo litabarikiwa. Litazaa mitume, litazaa manabii, litazaa madaktari, litazaa walimu. Hilo tumbo ambalo shetani analipiga vita, kuna kitu kitapita. Kuna kitu kitapita. Na leo nimetuma nifungue matumbo, nifungue nyota za watu, niharibu TV na kufuatilia ukamiliki. TV za kichawi. Wachawi wengi wana TV, na wakitaka kutawala watu lazima waangalie kwenye huo mtandao wao. Ndio maana wanaweza kumfuatilia mtu kila sehemu na popote anapokwenda. Huo mtandao unaitwa Monitor Spirit. Inakumonta, inakulinda, inakufuatilia. Ukiamka asubuhi wanajua unaenda wapi, ukirudi wanajua unaenda wapi. Wametega ajali, wao ndio wanakuamuru, wao ndio wanakontrol. Hauna maamuzi na maisha yako. Ndio maana unashangaa, angalia watu walevi. Tunakwambia sipendi kulewa eti. Dada sipendi kulewa. Sipendi. Yaani mpige fimbo ni kama ametegeshewa hizi mitandao. Ataamka asubuhi saa 12 kwenye pombe. Mzuie, hawezi. Why? Ulimwengu wa roho inamcontrol. Angalia mtu anayependa kukopa. Hata ukimwambia usikasema haki ya Mungu nikimaliza safari, sitaki deni, sitaki. Akimaliza tu. Sema sasa, yani kama kuna allergy fulani. Yani kuna allergy inamvuta. Acha tu nichukue hata milioni, anachukua zaidi. Baada ya wiki 2, sasa Mama Nuru uko wapi? Naomba nije hapo kwako. Anakuja kwako. Anaingia sebuleni. Mama Nuru jamani, anapiga story jamani. Mama Nuru, nimezidiwa. Naomba basi hata kama una hela nikopesha kia Mungu. Yaani nakupa siku 3. Yaani haipiti. Yaani saa 12. Yaani saa 6 sasa hivi. Jioni nakuletea. Nikitoka tu kwenye kiu naleta. Ikifika jioni subiri. Lakini maneno aliyokuletea na wanatumikaka kama mawakala, anamlugha tamu. Hao watu wanaomonitiwa, wanaokontroliwa na hizi TV, wakija mbele yako hata kama ni mjanja, unashangaa tu, hamna shida. Shingapi? Ukiumba na ukitaka kujua, wanakontroliwa. Ukiumba tu hela yako, afike hata barabarani, ataleta kweli. Ni kweli ataleta kweli. Najua. Yaani unashangaa bado hajafika hata saa 1, kila saa wasiwasi. Na si ajabu mmetoa hela ya mme. Na si ajabu mmetoa hela ya watu. Lakini alivyokujia unaamini haki ya Mungu salama. Inafika saa 1. Unatoka ukisikia, yaani ukikaa ndani kama kuna mtu anasema hodi. Akili yote unatoka, mbona hamna mtu? Hivi amendanganya kweli? Mara ushike simu nataka kupiga, sipigi, ngoja nisubiri. Inaenda saa. Saa 2, saa 3 unampigia simu. Simu inaita mara hii. Ukipiga ya pili, namba unayepiga kwa sasa haipatikani. Namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Sasa shida nini Mungu wangu? Ni network. Unajaribu tena. Paka saa 6 unajaribu tu. Unawaza asubuhi yale ya watu. Saa 12 unamtafuta. Anapokea. Mbona jana haki ya Mungu sijakudanganya? Nikwambia nini? Nimetoka pale, ilikuwa nikupishia pale, ilikuwa nipite, nikabanwa na kitu fulani, mtoto akaugua. Atasema paka na ugongo. Nisubiri kama masaa 3. Masaa 3. Subiri masaa 3. Sema uko wapi? Naomba. Amefunga na simu.
kuna roho inamcontrol kwamba wewe ni wa madeni, wewe si wa kufanikiwa, wewe si wa kusoma, na hata kama umesoma elimu yako ni bure. Kufanikiwa, jamani mwanangu niseme hivi, ingekuwa kufanikiwa ni kusoma, wengi wangefanikiwa. I am telling you. Ingekuwa kufanikiwa, wengi wamefanikiwa. Leo Tanzania tuna wasomi wengi, wana degree lakini hawakufanikiwa. Tatizo, hatuendi shule ili tusome tufanikiwe. Tunakwenda shule kuongezea vipawa, maarifa tulizozaliwa nazo. Maana tangu umezaliwa una kipawa. Ndio maana kuna mtu hajasoma lakini kama nyota yake haijazimwa anaweza akaajiri mpaka wasomi. I wish na kutamkia usifanikiwa kwa mtu sio elimu, japo kusoma ni kuzuri, lakini sio kufanikiwa sio elimu. Umesoma hujasoma, unachokibeba kinaweza kikatawala dunia, kinaweza kikaleta baraka. Nataka nikutamkie mwanangu, njia zako zifunguke wiki hii. Nataka nikutamkie njia zako zifunguke. Njia zako zifunguke. Kila ukuta uliokuwa unakuzuia ninaangusha kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaangusha kwa damu ya wana kondoo. Lazima utafanikiwa. Hebu sema lazima nitafanikiwa. Sema amen. Sema amen. Mguse mwenzako kumwambia lazima nitatoka. Kumbuka wachawi hawawezi kumfuatilia wasiyemuona. Lazima wamuone kwanza kwenye mitandao yao, na ndipo watakapoweza kumletea majanga, mikosi, balaa, misiba, umaskini, faraka na kuchanganyikiwa. Sikiliza, hata mtu akitaka kupigana na wewe hawezi kupigana na mtu asiyeona. Kwa mfano, leo nikitaka kupigana na wewe siwezi kupigana na wewe mpaka nimekuona. Naelewa vizuri jamani? Ulimwengu wa roho, maadui zako hawapigai na wewe mpaka wamekuona, na wakapima uwezo wako na wakaona unachokibeba ni nini. Leo watadondoka, unajua. Leo watadondoka, unajua. Hawawezi. Na la pili, huwezi ukapigwa, huwezi ukazuiliwa, huwezi ukachanganywa, huwezi ukatupiwa mikosi, huwezi ukatupiwa balaa kama huna kitu cha thamani. Ukiona vita, elewa unabeba kitu cha thamani. Ukiona unakataliwa, elewa sio mtu wa kawaida. Ukiona vita, elewa kuna kitu shetani ameiona kwenye familia ya mama yako. Anasema zuieni, maana vitaharibu vitu vyetu. Nakwambia kuna watu mtakwenda kuchafua hiyo anga. Ayo. Mtakwenda kuchafua hiyo anga. Mwanangu hujachelewa. Hajachelewa. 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 Yuko njiani. Hajachelewa. Hajachelewa. Hujachelewa. Hujachelewa. Ni kwa umechelewa. Fikiri huwa mtu anayekusubiri, huwa ukienda mahali alafu kuna mtu umepanga kwenda naye, unaona amechelewa sana. Si kweli jamani? Lakini anayekuja hajaona, anaona kwamba hajafanyaje? Hajachelewa. Kwa hujachelewa. Namsema nakuja. Nakuja. Nyosha mkono sema nakuja eti. Rudisha mikono uliko tukasema nakuja. Uliyenyanyua mdomo ukatangaza nimefika. Siku moja nikasikia jamaa moja akimwambia mwingine, watu ambao wanaota moto hawapati vitu kama hivi. Kamwangalia nikamwambia umesemaje? Kwa hiyo umepata wewe maana wote moto. Nikwambia mwanangu, kwa taarifa yako, kuna watu wanajituma kufanikiwa, sio kujituma. Wakati mwingine unaweza ukajituma na usifanikiwe. Sio kila anayetumia nguvu anafanikiwa. Kuna anayetumia nguvu afanikiwe, na kuna mtu anatumia tu nguvu kidogo anafanikiwa. Nini? Neema yako ikishafika, na ile neema yako ikishafika wakati, na anga zako zikifunguka, haijalishi nani yupo, utafanikiwa. Ni kama mwanamke ikifika saa ya kujifungua, haijalishi baba mko yuko pale, haijalishi mama mko yuko pale, haijalishi mtoto yuko pale, ni saa ya kujifungua, ni saa ya kupokea unachotaka, ni saa ya kumiliki unachotaka. Leo nawapiga maadui wapishe mtoto wake aje duniani. Hebu sema mtoto wangu atazaliwa. Yupo, sema yupo. Leo nawapiga kwa makombora ya damu ya Yesu. Jambo la tatu, kuna antena za kichawi. Hii ni siri kubwa. Antena hizi zinaweza kuwa vidole vya mikono, miguuni, au chale walizowekewa, au pete, au kitambaa, chochote kinachoweza kuunganisha wachawi ili kuleta mawasiliano.
Sitasahau siku moja mchawi mmoja alinifuatilia mpaka nyumbani. Hebu sema mpaka nyumbani. Rudia kwa sauti, sema mpaka nyumbani. Wote mnakumbuka dada moja mliosoma message yake hapa. Zakayo, nilitaka zile message kama bado zipo. Yule dada, achana huyu aliyetutuma message. Kuna yule alikuwa anaitwa Bahati. Mnampata? Yule dada anakuambia wako kuzimu, wanaona nyumba yangu hivi. Wananitafuta, wanasema huyu mtu anaharibu vitu kwenye hii anga. Unafikiri leo hii kwenye hii anga vitu vinavyoharibika, unafikiri kila mtu ananipenda? Maadui wamekaa kwa siri, wamejificha. Hata ulikotoka sio kila mtu anakupenda. Kuna watu umeharibu vitu vyao, wakikutazama wanakushikia midomo. Kwa hiyo si ajabu kashangaa watu wanainuka kuchafa huduma, kusema maneno mengi. Usiogope. Kuzimu ina hasira. Na wakiinuka na hasira zao, nasi tunainuka na hasira zetu. Ama zao ama zetu. Ama zangu ama zake. Mfanye ama zangu ama zake. Aliyenicheka ama zangu ama zake. Amesema ama zangu ama zake. Kwa basi jeuri hata kama una kitambi. Kwa jeuri tu. Wakati mwingine usiwape watu pressure ya maneno watu isikusumbue. Unamwambia tu ama zenu ama zangu nakuja. Sio iko na watu wanamchezea, mfano tu watu wanamchezea babaka, wanachezea familia ya kwenu. Alafu napigiwa simu. Aloise, hapa nyumbani kumewaka vita. Nani anacheza? Mamaka anapigwa 1 2 3. Unasema ama zangu ama zao. Nakuja, niko njiani. Kabla hujafika unashangaa, amesemaje? Aisee, jamaa anakuja. Kama mwanamke kanakuja. Na Mungu akufanye kuwa mwanamke shujaa. Hata kama kwenu vijana wa kiume hawapo, Mungu akuchipushe kama mwanamke. Hata kama bado una fedha, hata kama bado una chochote unachokibeba, nitishio kwa maadui. Ifike tu mahali mwambie ama zangu ama zake. Ngoja nifike siku moja kwenye hiyo familia. Wewe baba mdogo, nataka nikwambie koma na mzazi wangu. Yaani ukisema tu unasema amesema Raila amesemaje? Julius amesemaje? Anakuja. Sasa mwambie asije tu, wacha tumalize. Unashangaa unapokea simu. Halo, mzee, ni kwamba hamna shida eti, ni kwamba tu watu wanakushtua vibaya. Nimesema hivi, ama zenu ama zangu nakuja. Ifike mahali uwe msaada mahali. Ifike mahali watu wasikuone tu katakataka. Heshima yako irudi. Sema basi amina kama unanielewa. Leo nawapeleka watu kadha wenye imani kwenye ulimwengu wa roho, wachukue vitu vyao. Wachukue vitu vyao. Wachau watapata shida, mizimu itapata shida, kuzimu itapata shida, waganga watapata shida, ardhi itapata shida, TV zao zinapasuka, hawataweza kulipa hiyo gharama. Leo tutawapa hasara. Sema nawapa hasara. Wakijaribu hata kunifukuzia, wanajuta. Mwambie mwenzako, wewe acha mawazo ya chini. Acha mawazo ya kiumasikini masikini. Nguse basi, acha mawazo ya kiumasikini masikini. Tazama mbele. Nyanyua kichwa, tazama. Na leo napasua TV. Mitego wanaokutegea haitakuwa, lazima wadondoke wao. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Unaposhughulikia hizi TV, lazima ujue wana majeshi. Sema amen. Nilikuwa nasema habari yule dada. Wakatufuatilia, alitumwa kanisani kuja kufunga ibada. Baadaye akaja kanisani akashindwa. Eti anasema wanapanda farasi usiku. Nafikiri tulitoka mahali na Manuru na katibu, akatuambia alikuwa anafanya kazi hapo Ngaramtoni hapo kona ya hoteli. Akasema baba, naogopa kumueleza baba. Akaeleza Hawa. Baada akasema jamani, tumeshindana na huyu mchungaji, tumeshindwa. Akasema wanapete. Nimesema sasa ile TV zao connection yao inaweza ikawa pete. Ngoja nikwambie, kuna mtu hata unakuta ni malaya, ni kahaba, anateka waume za watu, lakini shida anachanjiwa kitu kwenye ulimi. Akiongea tu ni mtamu. Akiongea, utamwona mke wako ni putaputa. Akia Mungu. Yaani akiongea, yaani ukimwangalia mke wako unaona kwamba ni shetani huyu. Yaani ukifika mbele yake sauti tu. Lakini kumbe kuna control kwenye ulimi. Okay, mnakumbuka dada moja alitokea hapa, alikuwa ni mwalimu, ni teacher. Aliteseka, alienda karibu waganga 3, akafika sehemu wale waganga nao wanageuka, mashati yanageuka.
Akanipigia simu, nikatangaza tu ibada, kama una kitu cha kichawi, maana siku nilikuwa nafundisha habari ya wachawi tu, kama una kitu cha kichawi jisalimisha haraka. Kumbe amepewa anjifu, ni mwalimu, alikuwa na shida ya macho na hilo tatizo limerudi, na mganga ni kama alikuwa anataka kutembea naye vitu kama vile alivyoniambia. Kwa hiyo akasema alipewa kitambaa anjifu kabisa. Hebu sema anjifu. Kwenye ile anjifu kuna kitu kimewekwa. Kwa hiyo akaambiwa akiamka asubuhi, kama anakwenda kutafuta kazi au anataka kibali, anafanya tu hivi. Wewe unaona mtu anafuta hivi, unafikiri ni anjifu. Kwa hiyo akifanya hivi, ile control, ile makao makuu ya kuzimu wanamuona, maana tayari hii ni control, ni TV. Sikiliza, wanaokwenda kwa waganga inaweza ikawa kitambaa ndio nani, inawekwa tu ukutani. Ukiitwa tu unajitokeza kwenye nani, au chini inawekwa tu unajitokeza, wanakuangalia kabisa, huyu hapa yuko shuleni. Unaonaga watu wanaokufa ghafla, mapresha tu, kumbe mtu yuko kule anampiga tu, anadondoka. Jamani, pressure na science ya kidunia wanasema tu, wanatoa majibu ni pressure, kumbe sio pressure. Wenzako wamekuwahi. Wangapi walikuja hapa ni wakaambiwa wana uvimbe tumboni, eti hawaruhusi kubeba mimba kwa sababu ana uvimbe. Kuna mtu hapa mmoja wapo, niweza kumtolea mfano, aliambiwa ana uvimbe, baada ya maombi katoweka. Kumbe unawekea uvimbe, kumbe sio uvimbe. Daktari, science inasema kweli ni uvimbe, lakini hamna uvimbe. Wachansha wametekesha kitu pale, wanakula watoto. Watakufa leo. Narudia tena, watakufa leo. Kwa hiyo kuna control zao. Hujawahi kuona mtu nikimwombea anafanya hivi? Ngapi amewahi kuona? Ngoja nikwambie, kuwa makini sana, kuwa makini. Hata unapokaa kwenye kiti, kuna mtu anakuja kanisani anakaa pale anafanya tu vidole hivi. Fanya basi hivi, anafanya tu hivi. Kumbe anafunga ibada, anafunga watu wasipokee uponyaji. Na wakati mwingine nataka nikwambie hivi, Bwana asifiwe sikutishe. Mtu kusema Bwana asifiwe sikutishe, hata kama anafaa suti sikutishe. Yamkini unakuta ni kiongozi, yamkini kiongozi asifiwe sikutishe. Tunahitaji tu kuita nguvu za Bwana. Bwana akishuka wataumbuka. Wataumbuka, sema wataumbuka. Sema kila anayenizuia hata nizuia tena. Kwa hiyo unaweza kukuta wana nguvu kwenye vidole. Wakati mwingine pete, unakuta mtu anavaa pete, unaona pete ya kawaida, kumbe ndio runinga. Akifanya hivi anakuona, akifanya hivi anakuona unavyolala. Unalala na mke wako, anafanya tu hivi. Kwani mchawi hahitaji. Hao watu wanaojenga nyumba wanazungusha kuta, wanaweka security, wanaandika pale getini, mbwa mkali yupo. Hao majamaa waogopi mbwa mkali, hawaogopi security, wanakuja tu akifika karibu na ukuta wameingia ndani. Wewe unalala ndani ndio unaota. Ndio unaota wako hapo. Wako hapo, I am telling you. Hii kitu mimi sikujua mpaka nimepita kwenye vita. Mke wangu ni shahidi. Kuna wakati nyumba yetu hatulali, wapendwa. Hii vita, ninapozungumza habari ya vita naelewa. Sikufundishi vitu ambavyo sijapita. Mtoto wangu wa kwanza pray, mke wangu nifahamu, yule anaitwa Bahati, walifika nyumbani kwangu, wakanijaribu, wakashindwa. Waliposhindwa wakaja siku moja. Yaani siku akija unaona tu nyumba ni hali ya hewa chafu. Tunalala kitandani hivi, Mungu ananionyesha hapo, naanza kusema Yesu, Yesu, Yesu. Kumbe Yesu inatoka na moto. Kitamka Yesu, moto unatoka. Kitamka Yesu, moto unatoka. Akasema yule dada anafikiri, akasema akaja wakapambana, wakakuta siku ya kwanza walipokuja walifanikiwa, wakaingia ndani. Walipoingia ndani yetu wakaja karibu na kitanda changu. Ogopa mtu ajui nyumbani kwangu, anajua mpaka gesi ile chini ya kitanda. Mama si kweli? Anajua. Tunaona na mke wangu anasema baba tulikuja kwako. Kwangu kukoje? Akasema kwako tulikuta umevaa singlet. Ni kweli nafaanga singlet mimi? Nafaa na bukta. Tukakuta umelala na mke wako, na mtoto tulikuwa tunaweka karibu na ukuta mama tunasukumia ukuta. Nikae na mama karibu, acha ushumbani ni unacheza. Wewe. Akasema wameingia, wanataka kunichukua, wanataka kuchukua nafsi. Unajua wanafanyaje? Akasema tunataka tukuchukue ile hewa yako. Ile napumua. Ndio hewa, nafsi ni hewa. Nafsi nini? Kitabu cha Mwanzo 2:17 na kama sijakosea, anasema mwanadamu akawa nafsi hai. Mungu akaleta pumzi ya uhai akaweka ndani ya mtu. Kwa hiyo nafsi ni kitu kilicholetwa. Kwa lugha nyingine tunasema nyota, kimeletwa, hakijaumbwa. Mwanadamu aliumbwa na Mungu akaumbiwa, lakini nafsi imeletwa. Sasa kama nafsi imeletwa, inaweza ikageuzwa ikawa nafsi ya mauti.
ukabaki ni mtu uko kwenye mwili, lakini maisha yako ni zero, ni mauti. Haleluya. Wangapi wananielewa vizuri? Wangapi wako tayari tuingie kwenye maombi sasa hivi? Sasa yule dada akaingia, akasema akawa anatafuta kukamata nafsi yangu. Ila anataka kukamata nafsi yangu, akasema, nikasema nasema Yesu, nimelala lakini Yesu, ulimwengu wa roho, edikota ya mbingu, TV za mbinguni zinaniangalia. Akasema tukisema kukamata nafsi yako tunaungua moto. Tukakimbia. Tulipokimbia siku ya kwanza, nilikuwa naombaga kwenye mlima, naenda kujificha kwenye mlima. Wakatumia mafarasi yao wanatafuta nako saligi waloge. Unakumbuka nishuhudia waliokuepa siku ile? Wakashindwa. Siku moja wakaja, walipita mula hawajui, lakini lazima aseme tumepita mula. Tumepita na mafarasi. Mko wangapi? Tuko 4. Wachawi. Na anasema sana naenda kuloga na mkamata mume wangu sikio. Haamuki mpaka nimerudi. Wachawi ni balaa. Eti mama Nuru ni kweli? Alisemaje? Nazo kachukua tu watu. Wakakuta nyumba yangu. Wakakuta nyumba imezungushwa vitu kama yaani anasema alikuta nyumba kama bahari. Yaani nyumba yangu ni kadogo jamani. Lakini katika ulimwengu wa roho, ni baada ya siku ya kwanza kuona vita, nikaanza kuiombea kwamba ardhi yangu iwe moto, nazungusha kuta za bahari. Kwa hiyo akasema alipofika wakaogelea, eti wanafuata nyumba yangu. Nyumba iko katikati ya bahari. Walipokuta nyumba, wakakuta nyumba kama imesukwa na nondo. Wakapambana mpaka wakapanda juu ya bati. Sasa sikiliza, mtoto wangu mama ndiye alikuwa analala na mtoto hapa, na mimi nimelala hapa, mama katikati, tumemweka mama katikati. Kwa mtoto amelala hapo. Akasema wakasimama juu ya bati, wakaangalia mtoto. Yaani wako juu ya bati inawazuia. Wakapiga kamera zao, wakaona baba amelala hivi, tumwache huyu manani balaa. Mama amelala, tumkamate mtoto wangu wa kwanza wamuue. Ile wanamshika mtoto katika ulimwengu wa roho, mama akamsogeza mtoto karibu na kifua. Wakashindwa bado. Nataka nikutamkie, nyumbani kwako kuwe fire, nyumbani kwako kuwe radi za moto, nyumbani kwako wasione uzao wako. Sema fire. Sema leo hawatanipata Bwana. Yule dada alihangaika. Siku ya mwisho wakaja, akaambia tena, alimtaja mtu mmoja hapa Ngaramtoni. Nilimwambia tufiche majina ya watu. Huduma tuko tayari kuchafua majina ya watu. Sijaitwa kwa ajili ya kuchochea ugomvi kwa watu. Tunatangaza nini? Na vita vyetu si juu ya damu na nini? Nakumbuka nilitoka sisi na mama Nusu na nani, tukapita pale Ngaramtoni. Yule dada akatuambia, baba nimetoka kule, lakini ndio umenitoa kule, napigwa sasa hivi, naambiwa nimekosa kazi. Tumekuja na mkuu wetu. Mkuu wao ni mtu tajiri sana. Akaniambia, baba yule mtu anakutafuta, ana magari yamesimama sasa hivi, na ukitaka kujua twende kimwili. Vita tumepiga rohoni mpaka ikaja kimwili. Leo tutapiga rohoni mpaka maadui zako waje kimwili. Sema leo kitaletwa nuruni Bwana. Nikamwambia unasemaje? Twende, usiseme na kudanganya. Nikamwambia mimi siendi. Kweli nilisema siendi. Ananiambia twende. Akaniambia tulikuja, mkuu wetu akamnashindwa kwenye TV yao wananiangalia. Haka kama mtu mnashindwa, haka kijana. Ni kijana lakini nina gold. Ni kijana lakini nimembeba Yesu. Ni kijana lakini kuna kitu kinatema cheche za moto. Mwanangu na kuambukizia cheche za moto. Watakufa. Utajenga ufalme wa Mungu. Utakuwa baraka. Kila aliyecheka machozi yako, hayo machozi yako namrudishia yeye. Aanze kulia yeye. Kila anayekupitisha pabaya, yamrudie yeye. Akaniambia yule siku ile walikuja nyumbani kwangu, yaani walipokuja niko kitandani, naona watu kama mlango umefunguliwa, natoka, yaani nyumba ni nzito, wamekaa kwenye kochi. Sasa niliponyanyuka kwenye usingizi, nikapita karibu na pazia la kwenda sebuleni, nikisema kwa jina la Yesu. Kwa nilipotamka jina la Yesu, nikakukumba wana pete zao, ambayo hiyo pete ndio mkuu wao alikuwa anaingiza ili anikamate wanibebe kuzimu. Wakakutana na jemedari wa vita aliyekaa ndani yangu akiniongoza kutamka kwamba kwa jina la Yesu. Nilipotamka kwa jina la Yesu, pete yake ikaungua, akadondoka.
nyoka waraboshanda. Kuna mtu anapokea moto leo. Kuna mtu anapokea moto leo. Anayetumia irizi ulikotoka, irizi zitaungua moto. Anayetumia irizi zitambomoa yeye. Aliyezika vitu, vile vitu vitamrudia yeye. Anayetumia madhabahu ya nyoka, nyoka watamrudia yeye. Anayetumia paka watamrudia yeye. Aliyepanga mikakati ya kumaliza atamalizwa yeye. Si kama naongea na watu watatu wanaosema napokea imani, napokea moto, nasonga. Akaniambia yule mtu pete yake imeharibika, na siku hiyo nimechelewa kufika nyumbani. Mume wangu aliamka saa 4 na alikuwa endeka, yani asipofika nyumbani mume wake amki mpaka saa 5. Hata akasema siku ameamka saa 4. Waliokopa wanakumbuka. Akaniambia yule mtu ni hapa Ngaramtoni. Akaniambia ameshushwa cheo kuzimu miaka 15. Magari yake sasa hivi anasimama ovyo. Sio ni watu wamefanikiwa. Usitamani utajiri wa mtu. Usitamani kitu cha mtu. Na mimi nimesema watakufa. Lazima ifike mahali watu wa Mungu wafanikiwe kwa viwango. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Niseme mambo machache alafu niingie kwenye maombi. Roho za masaidiano, sema masaidiano. Mapepo yanasaidia yanapoona mengine yanashindwa, yanasaidiana ili ufalme wao usiangushwe ndani ya mtu husika. Ufahamu unapoanza kuwafungua watu au unaposhughulikia mapepo au roho zinazokutesa au majina au TVs na kamera hizi za kuzimu, ujue kuna jeshi la mapepo yaliyo nje ambayo hulisaidia jeshi mapepo wanaokaa ndani ya mtu. Mfano tunitoe mfano, utanielewa. Leo tuseme kuna roho inakutesa, sema inanitosa. Tunasema ni jeshi la kuzimu. Sasa kabla asijaanza kutoa tatizo linalokutesa, lazima nitawashughulikia wanaompa kiburi huyu anayekutesa. Labda nitoe mfano hivi. Kwa mfano, kuna mtu kuna anataka kukutesa au kwa mfano kukufungulia kesi au kuanza kupambana na wewe. Haji tu moja kwa moja kupambana na wewe. Kabla hajaanzisha kesi, kitu atakachofikiria, nikimkamata huyu mtu nani atamtetea? Nikimkamata huyu mtu nikampeleka mbele ya sheria, je, ana ndugu? Je, kama ana ndugu, kuna bosi yeyote nyuma yake? Je, ana watu wenye nguvu? Kabla mtu hajapambana na wewe, anatafuta kwanza asili ya nguvu zako. Umeelewa vizuri? Maisha yako paka umepigwa, adui paka amekupiga, kuna kitu ameona. Na ukitaka kumshinda adui wako, tuseme kimwili kabisa, anayekupambania, naye aliye na kesi yake, ukitaka kumshinda usipambane naye, shughulikia kwanza wanaompa nguvu. Hivi nasikia kweli mahali hapa? Shughulika kwanza wanaomsaidia. Yaani akikwama naambia usikwame, pita hivi. Shughulikia kwanza. Wachanganye. Na leo tutawachanganya. Na kwambia utashangaa wale waliokuwa nyuma ya fulani mtu anayekupiga, unashangaa wanasambaratika moja baada ya nyingine. Kuna mwanangu mmoja alikujaga akaniambia hivi, baba kuna watu wanasema huduma alafu wameshikana alafu 1 2 3. Nikamwambia sikiliza mwanangu, ninatuma kitu ambacho kitawagonganisha, watagombana wao kwa wao kwanza. Yaani wakishagombana waona nguvu tena, na moto utamfuata moja baada ya siku kadhaa wakagombana. Sule niambia. Nakwambia kuna watu wamepatana kwa siri, wamekuwekea vikao, wanakusema, wanakuloga, wataletwa nuruni wakiwa wameaibika, wakiwa wanagombana. Utashangaa, utaniambia nini wewe? Si uliniambia tukamloge Rehema? Sisi tu tumeshikilia tukachukua nguo ya ndani. Nyenye yako nasema yamejibu. Bado yatajibu. Naongea na mtu mmoja, kuna wake wenza watagongana kama kibatari papo. Kuna watu waliokusudia watagongana kama kibatari papo. Watagongana. Ukitaka kuwamaliza maadui, wachanganye. Ngoja nikwambie, siri ya adui akitaka kukamata watu, anachanganya watu waachane. Wakishaachana, maandiko yanasema kuna kitu inasemekana, umoja ni nini? Shetani anachotafutana, tenganisha kwanza watu, alafu unapigwa sasa ukiwa mwenyewe. Angalia hata mataifa yaliyopo. Mataifa makubwa wakitaka kumpiga taifa moja, wanawagonganisha kwanza, alafu kila mtu anajitegemea, alafu anampiga wakati ana nguvu. Kwa hiyo mfano hivi, wakati tunakwenda kuingia kwenye mambo maana tumefika mwisho, lazima tushughulikie maadui watakao msaidia adui wako. Kwa mfano, kama mtu amekuloga, kuna kitu kinampa nini? Kiburi. Aisa kiburi ni pesa. Aisa kiburi ni ujanja alionao. Aisa kiburi ni mganga. Tunamshughulikia mganga kwanza.
Kwa hiyo tukimharibu yeye, akikimbia kwa mganga, mganga anamwambia vitu vyangu vimeharibika, sikutaki hata bure, sitaki hata 100 yako. Ninatamka kinabii, kuna kitu kinafanyika kwa mtu mmoja. Kwa mfano tuseme kuna kampuni inaitwa security, kuna watu wanatawanyishwa kwenye mageti, mfano. Wakati huyu jamaa yuko pale security, anasema kwenye mlango analinda, tuseme kampuni, kuna maaskari wanalinda kampuni fulani. Ukiwashambulia, kabla hujawamaliza, wanabonyeza kitu kinaitwa radio call. Unafahamu radio call? Fanya basi hivi kama hujui radio call. Kinakuwa na area fulani. Fanya basi hivi. Wakishabonyeza ile button, wakati wao unapambana nao, mafiati sijui Malandrofa, Land Cruiser yako njiani na wameshategesha zile ngao. Yaani bunduki zimekaa hivi. Yaani unashangaa gari kama uko barabarani wanaosha na taa. Sogea. Wanakimbia kutoa msaada wapi? Kule. Sema jamani amina. Kwa hiyo utakachofanya unapowashughulikia maadui, ndio maana wanakuzoea. Maana kila ukipiga hujashughulikia kambi yao. Utakachofanya, weka ukuta, wawekee beria, chimba makaburi mbele yao, wachimbue. Kwa hiyo wakija kutoa msaada, wanaingia kwenye makaburi, wanaingia kwenye madimbwi, wanaingia kwenye utelezi. Kuna mtu leo hatafikiwa. Kuna mtu leo atakufukuzia, wataishia njiani. Unajua kwa nini kila tukiombea watu matatizo yanarudi? Maana hujashughulikia kambi yao. Hivi unanielewa vizuri? Cha kufanya, wawekee beria njia zao unapopambana na maadui walioingia katika biashara yako, katika ndoa yako, katika maisha yako. Dhoofisha kambi zao, haribu magari yao, weka utelezi wa moto. Zaburi 35:6 anasema njia yao na iwe giza na utelezi wa moto, malaika wa Bwana akiwafuatia. Weka utelezi njia zao wanazopita, huku ukiita na kuruhusu malaika wafuatilie. Maana kiko hivi, wanaokufuatilia, kila ukiombea tumbo lako unashangaa inaharibika. Kila ukiombea hivi vitu vinaharibika. Hujawahi kuona mtu, kuna dada mmoja aliwahi kuniambia, ni kama leo unamuona hapa. Maana yule dada pale, njoo. Bwana, ambao ulipata shida kupata watoto, nimekufananisha ni wewe. Nilikuja mahali hapa, moyo wangu unalia sana. Unalia sana? Ndio. Ukasema wasimame watu ambao hawana watoto. Na wewe ulikuwa una mtoto? Ndio. Umehangaika kweli? Nimekaa miezi 5 sina mimba. Na dada yangu alikaa kama miaka 4. Yaani kwa hiyo ni roho ambayo ilikuwa inafuata familia. Ndio. Ya mbebi watoto. Ndio. Ukao unateseka sana. Ndio. Sasa ukaja ukaniombea, ukasema mzazi wangu alifungwa. Ni cheni kutoka kwa mzazi. Ndio. Paka kwenu. Ndio. Maana familia yetu sisi tuko watatu tu. Mimi nilizaliwa pacha yangu alitangulia. Ambaye mimi ni wa mwisho. Ndio. Baadaye, maana mzaliwa wa kwanza mama yangu alimzaa mtoto wa kiume. Alipomzaa mtoto wa kiume akakaa muda mrefu kama miaka 17 hajazaa. Ndio, akaja sasa akatupata sisi wawili. My God. Mbona hiyo cheni? TV nasema wewe kufanikiwa kwako fuata misingi yetu. Na hujui. Na wewe unasema tumeokoka, lakini maandiko yanasema watu wangu ni watu waliokoka, wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Baada ya kukutamkia kwa kifupi, nikaenda nikabeba ujauzito. Daktari alikuwa anasemaje kipindi kile? Sikuenda kwa daktari. Lakini ubebi. Ndio. Shamba inalimwa. Ndio. Hamna kitu. Leo una mtoto? Ndio, na dada yangu ana mtoto. Na dada tena na mtoto? Ndio. Ametenda maajabu na misi. Kwa kifupi, huyu ndio kabisa. Yaani baba, Mungu akubariki kwanza, kutunze na familia yako. Wakinilaani 100, mamilioni wananibariki. Yesu utukufu, maana yeye ndiye aliyetenda Bwana. Mwambie mwenzako, wakimlaani Elisha, kuna wanaolia kwa ajili ya Elisha ishi. Baba, nimeteseka. Umeteseka? Yaani nimeteseka, mateso ambayo sielewi yalitoka hapa. Lakini nakumbuka nilikuja hapa ukanionekania. Yaani kila nikija lazima unionekanie. Nikaja nikabeba. Kila nikija una bahati, kila tunakuonekania. Ndio baba. Mara ya kwanza ulipokuja nikakwambia ulikaa hapa. Nilikaa hapa hivi. Ulikaa hapa nikakwambiaje?
Ndio ukaniambia mbona naona mwanangu una maumivu makali chini ya kitovu, bado ilikuwa sina mimba. Na ilikuwa kweli neema, hata kutembea ilikuwa nashinda kutembea. Ukaniombea siku hiyo, siku nikaenda nikalala, sikusikia tena ile hali. Ni baada na ulikuwa ulali. Ndio ilikuwa. Nilipokuambia ukalala. Ndio baba. Ni ukalala. Kabisa. Sijui kama kuna mtu amekuja hapa. Jamani, sina kimbola nitakachokupa, sina maji, sina chochote, sina irizi. Sauti unaisikia ina nguvu ya kumwangusha shetani. Sauti unaisikia ina nguvu mpaka wachao wanaijua. Sauti unaisikia wa mapepo yanajua. Ulikotoka wataisikia sauti yangu. Kama wamekuloga na maneno, na mimi nawaloga na maneno. Sema fire. Nikaendelea kuhudhuria maombi, nikaja Mungu akanisaidia nikabeba ujauzito. Nilipobeba ujauzito. Ulipokuja kwanza ukaendelea kuhudhuria kapona ukao unalala. Ndio. Nakumbuka nikakwambia mlete mumeo. Ndio. Na siku ulimuita kweli? Ndio akaja. Na alikimbia kweli? Ndio. Kwenye kubeba mtoto unakimbia haswa. Nakumbuka siku hii ilikuwa jioni. Ndio baba. Sijui ulimtuma nani nikawaunganisha hapa. Ndio. Nikawaambiaje? Ukasema kwamba leo ndio mwisho wa mateso kwenu. Mimi nimesema leo ndio mwisho wa mateso kwenu? Ndio. Sina kitambaa niliyokupa. Hapana baba. Sina chochote. Hapana baba. Nimesema tu leo ndio mwisho wa matatizo kwenu. Ndio. Umesikia hiyo kitu? Yaani maana nikikutamkia neno langu ni sheria. Nikikwambia ngoja, Biblia inasema Mungu aliziumba mbingu kwa neno. Mtumishi kitabu kile cha Yohana Yesu anasema haikuandikwa nimesema ninyi ndinyi miungu wana aliye juu. Maana mtumishi anayetembea katika uwepo wa Mungu akisema kitu ni Mungu amesema. Hivi nasikika kweli mahali hapa? Maombi hata nikiomba hapa, hata nisipokuwekea mikono, umefunguliwa na utabarikiwa. Amen. Nikikutamkia neno ndio imekuwa eti. Amen. Nikasema leo ndio mwisho ya mateso. Ndio. Nikabeba mimba nikaendelea. Ukatoka sasa, ukaenda nyumbani na mume wako? Ndio. Ukabeba haraka. Ndio. Faster. Ndio. Bila kuchelewa. Ndio. Wewe. Ndio huyo. Mleta mtoto. Mbona umemkimbiza mtoto? Mleta mtoto hapa. Hawa ndio watoto wamezaliwa kwenye madhabahu ya Elisha. Amina. Ananiwazia mema. Simba wa Yuda ananiwazia mema. Ndio huyo hapa. Anaitwa nani? Anaitwa Jayden. Jayden. Ndio. Jayden alikuwa ananifahamu akiwa tumboni. Tulimtoa kwenye akaunti ya baba. Tukasema wewe kizazi, pokea mtoto. Alafu tunafunga ribbit. Haufi tena. Lazima tumuone Jayden. Amina. Amezaliwa hajazaliwa? Amezaliwa. Yuko hapa. Yuko hapa. Mwambie mwenzako kitu gani hakiwezekani kwa Bwana. Mguse basi mwambie kitu gani hakiwezekani kwa Bwana. Amen. Amen. Tingisha mwenzako mwambie na mimi napokea muujiza wangu. Amina. Leo umempokea Jayden? Ndio baba. Mwanaume? Ndio. Unajisikiaje? Najisikia amani baba. Ulikuwa unazika tu watoto? Ni mimba zinaharibika. Ngapi? Ziliharibika kama 3. Jayden, how are you? Jayden ananiangalia nasema nakukumbuka baba. Jayden, Mungu akubariki. Mungu akuinue. Na kutamka utakuja kuwa mtu mkubwa. Utafuta machozi ya wazazi wako. Mungu aliyekuleta akakulinda, adhibitishe neno lake lilotamkwa. Atasimama pamoja nawe Jayden. Utakufa, utaishi. Uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Huyu atakwenda kuwa mtu mkubwa. Atakwenda kwa nje ya misingi ya boma uliopo. Na atakwenda kuleta baraka. Mungu akuweke uone maisha ya mtoto. Utaniambia yasipotokea niite umbwa. Huyu ndiye atakupa maji. Huyu ndiye atakubeba. Kwa hiyo mzaa anakuja. Kwa leo umejiandaa kuja kumshukuru Mungu. Ndio umekuja. Na sadaka ya shukrani. Natamani umzange kwa maana siku hiyo alikuwa anasema tu baba. Akamwambia twende kwa Elisha. Hivi alisema twende kwa Elisha. Nikienda hospitalini niliteseka baba. Mpaka ile siku ya kujifungua ndio nilikuwa nimekaa pale. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa kama ya leo. Nilikuwa yani kuanzia asubuhi mtoto wa kucheza tumboni. Nikaja nikakaa pale hivi. Yani wakati mimba inakuwa sasa. Ukaja tu hapa. Nishafikisha miezi 9. Ukaja hapa. Nikaja ndio ilikuwa siku ya Ijumaa kama ya leo. Nikakaa pale. Nikakaa nikaseza hata kunyanyuka. Ukaniambia
mbona naona mtoto achezi tokea asubuhi. Mimi nimekwambia mbona mtoto achezi? Ndio. Jamani macho ni balaa. Simpe Yesu makofi. Nani nimpe macho? Yaani ogopa mtu ana mtoto wake mwenyewe tumboni. Mtoto anamwambia, "Mbona mtoto achezi?" Hivi nikupe macho? Amina. Nikikupa itakuwaje? Na hisi wewe nikikupa mtu wa kwanza kumnyanyasa ni mume wako. Ukaniambia mbona mtoto achezi? Nikakwambia ni kweli baba, tokea asubuhi mpaka ile muda nimekuja maombi, yani nasikia tu uzito lakini sisikii mtoto akicheza. Mpaka nikaa nawaza tu itakuwa mtoto wangu amekufa tumboni, nikaa namwambia tu Mungu nisaidie. Ukaniombea ukasema namgeuza huo mtoto tumboni, nikaanza kusikia. Namgeuza? Ndio. Mimi nimesema namgeuza. Ndio. Sasa hiyo ukaanza kusikia mtoto anageuka? Nikaanza kusikia. Anageuka? Ndio. Nikaanza kusikia uchungu hapa hapa. Kwa hiyo ukaniambia mwanangu kama hautoenda hospitalini leo Jumapili uje ibadani. Ukaanza kusikia uchungu hapa hapa? Ndio. Okay. Atukuzwe Mungu aliyefanya. Utamshukuru Mungu leo, lakini nataka mume wako pia aje. Kuna baraka nitatamka. Amina. Kwenu mkaongezeke. Amina. Utamwacha Yesu? Hapana. Unamwambiaje mwenzake ambaye hapa anasema Mungu utaonekana lini? Amini, Mungu yupo mahali hapa. Kwa kila ukija na kuona tu. Ndio baba. Na ulipokuja ulisema kwamba Mungu anione nikifika pale? Nilikuja na kumbuka, nilikuja bado watoto wajaingia badani, bado sina mimba lakini nilikuwa maumivu yananisumbua sana chini ya kitovu. Nikafika pale mlangoni nikamwambia Mungu, nikienda nikikaa baba akisimama ibada ikawe yangu. Mtoto. Umesema? Nikasema baba akisimama ibada iwe yangu. Akisimama? Ndio. Nani leo amekuja anasema baba akisimama ibada iwe yangu? Nani leo amekuja na imani kwamba nachukua cha kwangu? Kwa hiyo niliposimama tu ukanionekania. Nikakuonekania? Ndio. Hujaniambia chochote? Hapana. Wala hatujaongea? Hapana baba. Kwa hiyo unatoa ushuhuda wa kweli? Ndio baba, nimeteseka sana mpaka naenda leba. Nateseka tu, mara mwisho nakumbuka nikupigia simu zaidi ya mara 3 nikiwa leba. Maana ulivyoniombea hapa ukaniambia ukamgeuza mtoto ukaniambia mwanangu nienda ukajifungue. Nilipofika kule kile madaktari wakinipima. Unaona roho zilizofanyika? Yanakufuatilia. Lakini tayari neno la ahadi lipo. Hata kama vita itakuwepo, lazima na ulizaliwe. Hata kama nitakutamkia na bado vita ikaonekana, lazima vita itakuwepo lakini utapokea. Sema basi amen. Amen. Yaani naweza najua vita ipo. Wewe shikilia nitakachosema. Imesemwa. Kwa hiyo nilivyokuwa niko hospitalini, madaktari wakinipima wananiambia mbona mtoto acheze, lakini nikaa namwambia Mungu, baba alishanitamkia mtoto wangu anacheza. Unashika hilo neno? Ndio. Unaenda na hilo neno? Ndio. Kila dakika kila saa wananipima niko tu kule, ananiambia mbona mtoto acheze. Hata vipimo vya daktari vikisema no, vya Mungu tunaweka inasema yes. Amina. Naelewa vizuri jamani? Amen. Nikasema baba alishatamka neno na imeshakuwa. Nikaendelea kukaa naendelea kumwomba Mungu, uchungu ndo unachachamaa. Wakaniambia mtoto hachezi inabidi tukakufanyia operation. Nikakupigia simu ya mwisho. Nikakwambia baba wameniambia niende kufanyia operation, kwa naenda theater. Wameshaniambia ni saini na vitu vichukuliwe. Ukaniambia mwanangu usiende theater. Siende? Ndio. Usiende? Ndio. Ukaniambia usiende theater. Namuona mtoto na nakuona na uko hai. Nikasema namuona mtoto? Ndio. Na ninakuona uko hai? Oh my God, tupe Yesu makofi. Nikamwambia daktari sawa, hamna shida, sikatai kwenda theater, ila nikamwambia daktari naomba mara moja, naomba tu niruhusu nipande kitandani ya mwisho. Ya mwisho? Ndio, akikataa naenda kufanywa operation. Kinachokufanya ni neno nililotamka. Ndio. Akaniambia unatuchelewesha na hali yako inazidi kuamba. Nikamwambia daktari hamna shida, Mungu yupo, nipeni niende mara ya mwisho. Baba nilipanda kitandani, sijui ile nguvu nilitoa wapi. Wewe. Amina. Umenibeba. Haijawa kufika hapa ni mkono wa Mungu. Okay, ngoja tutamalizia na wimbo. Mama, nilipokuambia usiende theater. Ndio baba. Subiri. Ndio. Na kuona uko hai. Ndio. Na mtoto wako yuko hai. Ndio. Ukashika hilo neno. Ndio. Daktari anasema wewe unatuchelewesha. Ndio. Na Mungu anasema hajachelewa. Wacha nitamke hujachelewa. Wamesema umechelewa, hujachelewa. Wamesema ni masikini, wala sio masikini. Wamesema utakufa, nasema hakuna kifo hapa. Wanachosema wanadamu sivyo anavyosema Bwana. Ukapanda pale mama. Ndio
baba. Nguvu zikaja. Ndio. Neno likatimia. Ndio baba. Ukapushi sawa sawa. Ndio. Ukasikia ujui nguvu imetoka wapi? Sijui baba. Maana nilishaishiwa kabisa nguvu, nilichoka. Mpaka mdogo wangu wakati natamka mimi, malaika wanasafirisha neno. Ulimwengu wa roho ina njia. Ninaweza nikafika Marekani nikiwa hapa. Nikaomba kuhusu mtu aliyoko Marekani, akajibiwa nikiwa hapa. Mungu alitupa license. Naweza nikamtamka. Angalia, nakumbuka kitabu kile cha vitabu vya Injili. Utakuta yule diwani ambaye mtoto wake alikuwa anakufa. Alienda kwa Yesu, alikuwa ni diwani. Alipofika watu wakamwambia acha kumsumbua mwalimu maana mtoto amekufa. Akamwambia, akafika kwa Yesu akamwambia, sistahili ufike kwangu ila sema neno tu. Yule diwani alijua Yesu ana mamlaka ambaye akitamka neno roho zilizojificha zinapisha njia. Yesu akasema sijawahi kuona imani kubwa namna hii katika Israeli. Sio Israeli yote. Maana alitambua ziko barabara katika ulimwengu wa roho. Sema basi amen. Amen. Kwa hiyo nilipotamka malaika wakafika haraka. Ghafla mwili wako ukafufuliwa. Kapokea na uhai. Ghafla alitambua kinachonipa ni nguvu ni madhabahu. Na aliyenitambua, mnakumbuka mwanamke Mshunami alipobeba mtoto alipokufa akamwambia mume wake, nitie mfanyakazi anipeleke mpaka kwa Elisha nilikopatia mtoto, hiyo madhabahu. Anamwambia ni mwezi wa mandamo, nabii yupo hivi na hivi. Anamwambia si kitu, ninajua mtoto wangu amekufa lakini sioni msiba, naona mtoto akiwa hai mpaka nifike madhabahuni nisikie jambo atakalosema Bwana. Leo kuna kitu Bwana ameshasema na wewe utakwenda kuona. Amen. Ukasukuma mtoto wako vizuri. Ndio baba. Ukajifungua. Ndio baba. Daktari akasemaje sasa? Wakaanza yani na ilikuwa operation. Ndio. Wakabaki wanashangaa tu. Ndio. Wanapokea mtoto lakini wanashindwa kuelewa. Ndio baba. Visu vimekimbia. Ndio baba. Ulikuwa upasuliwe tumbo. Ndio baba.